Eh? Sijui nani aliniletea. I don't know nani aliniletea. Na sasa hii Jacob. Hii. Na kunya hadi nimekunya nimebakisha kainji kidogo. Sijui nani aliniletea. Mimi napigia ngo simu naambia ni anachukua pasa yangu. Na hii kahawa. Hii kahawa siwezi kusema ni hawa watu wa kampuni waliniita. Waliniitia. No. Kwa kwanza, mimi nililetea sabi, like a gift, mambe. Nilipewa pato, sijui nani alituma, I don't know nani. Mambe, mimi niliambia ni ene nichukue. Mambe, niliambia ni ene nikachukua kwa sako fulani hapo. Mambe, kwa kini nakuja hapa, hii kawa iko fiti. Nataka ubiu, iko na, iko strong hii kawa. Ubiu hapo, sijui unaza kubiu hii kitu. Hii kawa iko best, hafi hii kawa. Inakawa mbegu mbegu. Nakaa mbegu mbegu na cheki. Nakaa tu mbegu mbegu. Unaeka tuwiri. Nakaa mbegu mbegu. Naona? Aha. Tuli hivyo tu nikuoneshe tu. Kia nikuwe. Mbara ni makwame nime nini. Nakunywa kunywa. Acha kwanza kidogo. I don't know what kind of car you need. I don't know what kind of car you need for more than this. This is sugar cane. Kieka hivyo. Kieka hivyo. Unatoa isha sasa. Cheki hiyo kahawa. Angalia zoom hiyo kahawa. Cheki hiyo kahawa. Kahawa piwa. Cheki. Angalia hiyo kahawa na sija koroga. Acha ni koroga uone itakuwa black. Inakaa black. Cheki kahawa hiyo. Inakaa black. Cheki hiyo kahawa. Na kijiko